Kwa watu wawili wameuawa na wengine kadhaa kujeruhiwa katika mzozo kati ya wakulima na wafugaji katika mpaka wa Kitui na Taita Taveta. Zaidi ya familia 400 zimetoroka makwao na sasa kukita kambi katika kituo cha polisi cha Yimumba Kitui Mashariki zikitafuta ulinzi. Wazee, akina mama na watoto wamekuwa kikita kambi chini ya mti pamoja na mifugo wao katika kituo hicho cha polisi. Shule kadhaa zimefungwa katika eneo hilo huku wanafunzi wakiandamana na wazazi wao kutafuta usalama. Mzozo huu umeibuliwa na wafugaji wanaovamia mashamba ya wakulima na kualisha mifugo wao kwenye mashamba hayo. Hali sawia imeshuhudiwa katika maeneo ya Kitui Kusini ambapo wakulima na wafugaji wanazozania maeneo ya kualisha mifugo. Mbuzi na kombe walipamia eneo ya kwetu mpaka ikafikia kiwango kwamba sisi na zizi tukaanza kuokopa, sababu juzi ilikuwa ni Jumapili waliua mzee mmoja wetu, na huyu mzee aliuliwa kinyama kabisa. Azizi kutokee saa ama ziyo siku ya Jumapili, tukawa sisi hatuwezi tukavumilia kukaa wapi heria za kwetu. Kuna buduki wameua mzee mmoja pale na wameua mzee mwingine huko saidi ya Motomo, na hawa ni watu wa moja, na hawa watu wote kujua hiyo imefanyika na buduki sikapigwa. Watu wametorokea hapa katika police post ya Yimumba, wamekamba hapa katika primary school ya Yimumba. Ndio sasa watoto wanahangaika, familia karibu 400 zote zimehamia hapa, na wanahangaika na chakula, wanahangaika na maji, watoto wanahangaika na madawa. Sasa hii kuna watoto kabisa, mtoto amelia kutoka asubuhi hana dawa, hajaona daktari. Tumeuliza county government kutoka jana walete maji, walete dawa na daktari, hatujawaona.